Siku ya leo tunavozungumza ni kwamba Rais William Ruto yupo katika eneo la Bomet. Ikumbuke kwamba amekuwa akihudhuria ibada ya misa katika mojawapo ya kanisa katika eneo hilo, na amekuwepo na viongozi kadhaa wa siasa katika eneo hilo, huku akiwasiwa na Gen Z pamoja na Wakenya kumpa muda ili kutekeleza yale ambayo alikuwa ameahidi. Ruto akizungumza katika ibada ya kanisa, ameweza kuwaomba Gen Z kuwa watulivu na kumpa muda kwa kuambia kwamba atayashughulikia matakwa yao yote. Lakini yote 9-10 tumeweza kushuhudia kwamba mapokezi yake hayajaweza kuwa mazuri sana, kwani watu wengi hata pale alipokuwa akizungumza walionekana kuwa kama vile hawako wachangamfu sana. Lakini bado yupo katika eneo hilo, na chochote kile ambacho kinatokea katika ziara yake katika kaunti ya Bomet utapata ujio wote. Subscribe kwa mengi zaidi, au sio?